Orojo mo na abu gati chindaru, oka kana matumbo jembori. Kwa hivyo, Ano ali rusi. Mbona naje kwa rusi ile bwana iko ndoji. Kuna kwa mwingine mbona sio aliko kwa mnyoka. Kwa kitu cha kwa rusi. Ndio hapo ndio. Yo wale ndio. Aya mara mama. Oh. Iganda romo ndo sana. Ango pa kwa ngiti kana hapo mwa kwa. Eh. Bwana wale tuke tangwa. Mhm. Onyo ale kuite era machi ngoko. Uda. Oja bwana tata na kwa kwa nika na mondo nene ali mega ka. Ah ah. Paka sasa bwana kwa tabiri ngombe ta jua machi. Ah no yo vegete ya. Na tata na ngako ne. Tata tingane nene. Bora data dengo na kuburi marama. Iko korengo watu muziko monene mono kotera matera mayamu na iko katere ngo muchumbu ari kotera buya ngi. Ainda anyoro muchumbe, ainda anyore. Eh kai. Ainda asi anyo muchumbe, ainda anyo. Katera muru ko. Ugo. Eh? Ugo ko kai. Ugo ko buya bon. Eh? Eh? Amatera muna ina rama tera bantu ba kotera risi bai kuma yewadi. Eh? Otera muru ko naki. Oh dengo buya. Ya bisa ngomong, ya, ya, kamu gak kan, ya, kamu gak kan, mana sih kamu gak kan, sudah, sudah, kamu gak kan.